kama mwanamke who wants to have them to get them anahitaji awe na mwanaume. Nothing happens. Hakuna chochote kitafanyika. Take care of how you dress. Angalia namna unavaa. Go away from the world. Uende katika ulimwengu. And enter the kingdom of the Lord. Na uingie katika ufalme wa Mungu. Where the right marriage comes from. Ili kule ambapo ndoa nzuri inatoka. Take care of the way you walk. Angalia namna unatembea. The way you dress your hair. Namna unatengeneza nywele zako. The way you answer. Namna unajibu. The way you listen to people. Namna unasikiliza watu. The way you create relationships. Namna unafanya uhusiano na wengine. And the way that you create around yourself. Namna unajitengeneza pembeni yako. This leads you to the supernatural. Inaenda kuongeza utukufu wa Mungu kwenye kwako. You are calling the manifestation of the Lord. Yale ambayo tunaita manifestation ya Mungu. Amen, amen. Eh? Amen. We are bride of God Jesus. Sisi ni bibi harusi wa Kristo. We must show the brightness. Na tunapaswa kuonesha hii imani yetu. We must be ready before the Lord. Tunapaswa kuwa tayari mbele. But when he comes he may lift us together. Lakini wakati anaenda kutuinua pamoja. Out of that. Pamoja na yeye. We will pray but in vain. Tutaenda kuomba bila. You are going to achieve from today you are going to achieve what you never achieved in your life. Tutokea yale Mungu anaenda kufanya yale ambayo angepishwa na maisha. Amen, amen. Amen. Let's stand up. Acha tusimame. We stand up. Tunasimama. I want you to do something. Nataka kutufanye jambo fulani. I don't know which marriage you are inside right now. Sijue ni marriage gani uko ndani sasa. I'm not talking about your man, your husband. Sizungumzie mke wako wala mume wako. About your relationships. Wala uhusiano ulio nao. I'm talking about your personal relation with God. Nazungumzia uhusiano wako na Mungu wako. I don't know which man you are married to. Sijue mume gani ambaye unaoana naye mpaka sasa. I don't know the ways you are going into by now. Sijue njia gani unapitia kufikia leo. I don't know how much you have been obedient to the Lord. Sijue umejitoa mara ngapi au umetii neno la Mungu mara ngapi. Jesus has died on your behalf on the cross. Yesu alikufa kwenye msalaba kwa ajili yako. But you need to make a step on your life. Na unapaswa kufanya hatua ndani ya maisha. A step in your life. Fanya hatua ndani ya maisha. How many times you are weak? Mara ngapi ambaye unajisikia uko mbivu? And you are waiting for God to come to wake you up. Na unahitaji Mungu aje akuamshe. You must do a step, make a step in your life. Unapaswa kufanya hatua ndani ya maisha. God is waiting for you to make a step. Mungu anakuchunga ufanye hatua. How many who are not able to make a step, they are feeling weak. Wangapi ambao wanasikia wadhaifu kusudi wafanye hatua. And sick in their lives. Na wengi wagonjwa ndani ya maisha. When you want to make a step in your life. Wakati unatafuta kufanya hatua ndani ya maisha. You are down again. Unashuka tena. And you are here today. Na uko hapa leo. You want God to strengthen you more. Unatafuta hauna tena nguvu tena. This sickness labda ni magonjo that is binding you somewhere else ambayo inakufunga mahali fulani. But when you want to make a step into Christ, na wakati unapoanza kufanya hatua ndani ya Kristo, when you want to make a right choice in your life, wakati unafanya kufanya hatua nzuri ndani ya maisha, it is taking you back again, inakurudisha nyuma tena. That is sickness, ile ni magonjo. Perhaps the sickness of your soul, labda ni mawazo. Sickness of your soul, labda ni magonjo ya roho yako. You have trouble into your thoughts, unakuwa na trouble ndani ya mawazo yako. You are asking yourself, unajiuliza mwenyewe, how you will achieve to reach to those potential you want. Na nani utafikiria yale ambayo unahitaji? Jesus can create a way into your life. Yesu anaweza kufanya njia ndani ya maisha. I want you to bind your head. Nataka uinamishe kichwa chako. Bind just your head down. Shusha kichwa chako. And you pray for your life. Na uombe maisha. If you want God to create a new ways. Kama unahitaji Mungu afanye kitu fulani ndani ya maisha. I would like to hear your voice praying for yourself. Nataka nisikie sauti yako kijiombea mwenyewe. If you want a way of blessing. Kama unatafuta namna ya kubarikiwa. God to enter into your life and create ways of blessing. Aingie ndani ya maisha yako. Just ask him to give you a way of sacrificing yourself. Mwambie akupatie njia ya kujitoa mwenyewe. Is it ties you are binding with? Je, ni moja kwa moja. You are bound with? Je, umefungwa na moja kwa moja. You are bound with in ties issues. Je, umefungwa na hii moja kwa moja. You don't pay ties. Au toa moja yako. As much as you pay tithes, as much as you receive. Kama vile unatoa na ndio vile unapokea. Are they offerings you are buying, you are bound? Na jeni matoleo. As much as you give to the Lord. Lakini kama vile wakati unatoa. As much as you receive. Na ndio unapokea. Is it problems you are going through? Je, ni problem ambao unapitia? Jesus can still restore your life. Yesu anaweza akakurudisha. May you pray for your life. Unaweza kuombea maisha yako tafadhali. Prayer. Tunashuka mbele uso wako usikiombea maisha yetu. Tunahitaji kuona uwepo pamoja nasi. Urejeshe yale ambayo iliyoliwa na maisha yetu. Tunahitaji mkono wako ulingane juu yetu. Asante sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Asante kwa mkono wako, asante kwa baraka zako. Acha baraka zako kuwa nasi wakati wote. Acha baraka.
sau bolul pe care te trebuiește. Asante cu mine, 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 te trebuiește. Să ne vedem la următoarea mea rețetă.